Kutunza kwa ajili ya future yako uzee ni muhimu. Tunaona sasa hivi wazee wana miaka 65 na mapesa yao waliyatunza. Wengine tunawaita masponsor. Tutafanyaje sasa, walitunza hela. Sawa, dada zetu kidogo, lakini tutafanyaje? Hata mimi binafsi pia nimeshakula hela za sponsor. True story, mimi nilikuwa na date na binti ambaye alikuwa na date na sponsor. Asa yule mzee hela tulizipiga. Tulikula hela za yule mzee. Na sikulalamika, safi kabisa. Yule binti alipojichanganya alichiti na mtu mwingine ambaye sio sponsor wetu. Roho iliniuma sana. Nilitamani nimfuate yule mzee nimwambie, wewe tunachitiwa unaangalia tu. Atatuletea magonjwa huyo. Iliniuma sana. Tujiwekee hela, tutunze. Tutunze. Alafu ukiwa babu na pesa, hata wajukuu kuja kutembelea nyumbani pale inakuwa sana. Vijukuu vinakuja vinakuvukia, grandpa, grandpa, unajua zile? Mara kafungua friji, yogurt ya nani? Wewe hela unazo, kula tu, usijali. Wazee wana tabia ya kuwaita wajukuu zao mke wangu. Unajua zile? Ukiwa na hela ukimuta mjukuu mke wangu, hamna mwenye shida, hamna nalalamika. Kuwa hohe hahe. Mke wangu. Kama anamaanisha huyu mzee huyu. Pesa. Pesa. Ukiwa na hela hata ukimkumbatia, ukimkumbatia mjukuu wako kwa sekunde 30. Kila mtu, oh my god, it's so cute. Look at the emotions. Yeah, safi. Hohe hahe, kumbatia mjukuu wako sekunde 2 tu. Mbona kama anapata hisia huyu? Wasiwasi, yani? Wasiwasi. Tujiwekee hela. Tutunze pesa. Tunza pesa. Kwa sababu hata kwenye kifo kitatokea, lazima kitokee. Uwe na hela au hauna hela, lazima kitokee. Ukiwa na pesa, hata ukiwa unakaribia kufa kufa pale, mambo huwa tofauti na ukiwa hauna hela. Ukiwa na pesa, hata daktari anapopeleka taarifa, kwanza atoi taarifa ovyo ovyo, anapeleka kwa msemaji wa familia. Yaani familia kama timu ina Alikamwe, ina Meliali, Msemaji wa familia anakalishwa pale, anapewa taarifa za kitaalamu. Mzee alipata cardiac arrest iliyosababishwa na myocardial hypathic. Kwa hiyo sasa hivi yupo kwenye koma, tumuombe. Safi kabisa. Umeona? Kesho saa 10 alfajiri mzee kavuta. Sasa tumempoteza mzee. Tumuombe, tumuombe Mungu amlaze mahali pema peponi. Sisi sasa. Kwanza daktari anatoka wodini, jasho linamtoka, tai anifanya hivi. Mtoto wake mkubwa yuko wapi? Wa kwanza wa kiume wanatakiwa pale. Nafika pale, sasa tumepambana sana. Kila roho akirudisha, roho haitaki, imechoka maisha. Rudisha hola. Roho imegoma, haitaki. Kwa mambo kidogo, hata jinsi wanavyomuishi. Wanasema Mungu wa mrehemu huko aendako. Yaani hawajui anaenda wapi, lakini amrehemu huko huko aendapo. Tujiwekee pesa. Tutunze, tutunze. Afu hata ukiwa na hela uzeeni, mvi zinakuja kwa sisi nzuri. Unakuta kama mzee wetu Mungu amrehemu Edward Lowassa. Mvi unaona kabisa zimenawili. Zote sha. Ukiwa hauna pesa, mvi zinakuja nusu nusu. Hapa kwa upe, hapa kwa usi. Hapa kwa upe, yani manake mwili haujakubali, wao ndio tunakufa hivyo. Mbona hauna chochote? Unakupa nafasi ya ziada, fanya chochote kabla hujaamua. Ila ndio hivyo. Lakini hola, yani ndio vyovyo tu. Ukiwa na hela, hata story unazopigia wajukuu zako enzi hizo umezeeka, zinakuwa na system. Nakumbuka mwaka 83 nilikuwa natoka kuchukua masters London kule, kwenye ndege nilikutana na Oscar Kambona.
alinishauri sana niingie kwenye siasa, nikasema hapana, mimi ni daktari na nitumikia jamii yangu kama daktari. Safi kabisa. Ukiwa una hela, jukumu kubwa ulilonalo ni kuwaaminisha wajukuu kwamba na wewe ulikuwa mtu kati ya watu. Hivi unajua ugumu wa hilo swala? Na wajisikia vitu vya kijinga. Umeona hichi kijiji? Tangu 73 nipo hapa. Watu wanakuja wanaondoka unaniacha hapa. Kwa nini usiitwe mchawi? Kwa nini usiitwe mchawi? Wewe watu wanaondoka upo pale pale. Kwa nini? Tujiwekee pesa. Tunza pesa ndugu zangu. Tunza pesa. Kuna wazee wana miaka 70 wanaoa binti vidogo 19, 21, 22. Ukiwa na hela ile sawa inaonekana cute. Umependezana wenyewe. Ni unafiki ila ndo. Umependezana, Hohehahe. Miaka 73 kwa binti miaka 19. Kwanza vijana wa mtaani wanaanza kupa maneno ya kishujaa. Kwamba seha, ng'ombe azeeki maini bwana. Kazeeka ila maini hajazeeka. Tutunze pesa. Tutunze pesa. Afu hizi pesa tunazotunza zitatusaidia sisi na watoto wetu huko. Watoto wetu. Kwa mimi ni baba pia. Makofi kwangu, sio rahisi. Sio rahisi. Mimi ni baba wa mtoto mmoja. Kuwa baba ni raha unajua eh? Yaani wewe ndio ile himaya yako ile. Unajua sometimes ukiwa baba unafanya vitu ili mradi tu kwa sababu wewe ni baba. Unaweza ukaingia ndani ya nyumba hivi pa kufungua mlango na kuangalia watoto viongee chochote. Alafu kaondoka tu. Hali unapoacha roho iko juu. Tumefanya nini tena jamani? Ili mradi tu kwa sababu wewe ni baba. Ile ni imaya yako ile. Kuwa baba ni raha sana. Lakini nimesema yote, heshima iwe kwa wote. Sawa, kuna watu kuja bwana, maisha haya, kuna wengine watakuwa na hela, wengine hawana hela. Mwisho wa siku tuheshimu watu wote. Makofi kwanza. Nimeongea point hapo, point nzito sana hiyo. Tuheshimu watu wote. Ukipita njiani salimia, mitaa ya watu salimia. Wewe unaweza ukaa una kiburi, salimia, salimia watu. Ila kuna mambo yakitokea, salamu inakuwa muhimu sana. Umepita mtaa wa watu hivi uja salimia, bahati mbaya mbele ukakanyaga kinyesi. Sasa nabidi utafute ukuta wa watu wowote ufutie. Na huku ukusalimia huku, utafutia ukuta wa nani na ukusalimia? Heshima muhimu mwisho wa siku. Mungu awabariki sana. Naitwa Leonardo, ladies and gentlemen. Thank you.